Madam Speaker, it's because I'm still negotiating with my husband to allow me to marry a second and a third husband. Uma, we get it. Ale mana legana na noti jero go kirirwo jika ikanio jino onyenyi wale mwale na keji motenyo baini ya ishiriro na mutumia wa miaka mirogo keda kuhada na ikinyeti ya miaka ili na dale la heo mwana hatiri gaja ileho janene ya ruai ni ruai janene ya mweki ni mweki Noyo nene ya mohorori dine shio dhene kameme kayoka muige. Na shio dhimishi ya wagiriru wake metabo ilo gamire na bemwe. Na idhimine shio rumio tenye nye kagake metabo ni shio redundant binary representation na RBR na jetago Moses. Moses Kanyira. Governor wa kaunti ya Machakos Dagitali Alfred Mutua. Ya menele iliyale ya maro kirila noti jerufuruli ini ateni odoa gukorona mshogo wa mutogoli wa atene mze Jomo Kenyatta. Akiali liyamu igedho kuhini ya Machakos, Dagitali Mutua ugete mshogo timu gidiye ni wadho. Edekiri ya wadho ugirile iliyane bisha ya mudo kiube kukadhi kwa noti ineishio. Nigine ugete mafuruli mage maridhi kanaga kule maumete kukirila gukorona bisha ya togoli ya watene. Ido ineishiao shia batata abesha. Na uguo Mutua akauga ado matige kuigiri ya uteti maodo inemari ya marone kana matiri na uma owothe. Katiba inasema picha disiweke haikusema statues. Alafu hata ingekuwa ni picha Jomo Kenyatta ubaye uko wapi? Mzee Jomo Kenyatta alipigania uhuru wa Kenya akiwa na Paul Ngei na wengine. Yeye ndio rais wa kwanza wa Kenya na kama marais wengine wa Afrika wa kwanza kama akina Nyerere, akina Kaunda, akina Nkrumah, akina Sengoo, akina Mandela wapewe heshima. Hatuwezi sema ati kwa sababu ati waondolewe wasaulike na historia. Huo ni ubatili, upuzi kabisa. Lazima tupatie viongozi wetu heshima. Mzee Jomo Kenyatta alifungwa na wakoloni ndio tukapata uhuru akawa rais wetu wa kwanza wakiwa kule na Paul Ngei. Mili itatu ya rumi alia manadhikanirio ni telima kieja kioro dhukurino wathe kedara wake ado mwena wate to nyeri liu niradhikuririo mudhenya waira atatu asio manato giro ni motino shio lili ya manakinyiria ulikuwa viti milo gwena makieja kioro na mehango ya gwedhana na mili yao ilalu gamiru kana ilaba kulu gamio dhuwa kugo milo ni mehiga ya kudhu kakua liera. Gavana wa Nyeri Mutahika Higanira ni ile thirikari ya kaunti ni kurugamirira gharama ya madhiko mashio. Nyitanira na family ici ciothe irucete andu ao tondu nitwamenya riu ni andu atatu makuete nitukuheana mathanduku nitugucoka weherie mathehi mothe ma mochari na tucoke tukamucii mecii no tunyitanirire nao tondu turerwo ni anake anini no riu wira uria uri mbere ni kwamba kumahurukia na nikio tuga ucio nitugoka na nitukunyitanira nao nitudauga ringi mathanduku mothe ni county kugura na county no igucoka irihe mbeca cia mochari ciothe. Oho kahigera ni ile kubage kudu kia uhono kania na oho waka uga thirikari account nereketi ya gwetia thimamu wa kigiri kumaja wa furuli na mwiga na wa shirige milioni iganale mwe. Ito ni maragu wa juwe ini na maga kuo. Na lea tu wale kuruwa tulwane tutile na adu madho meire weroshi wa wako hora shihidi na kuruta adu maaini. Kure de tuwele kita kukia na kamuana karaku ile na kuku wa Mutito Secondary. Na leu kure ya kimere kita kukua hohe dam. Na tutia hotile ona kukema safe. Kogu ni tulavaga tule hamwe na Red Cross. Oro hamwe na Disaster Management Unit ya National. Tukerie kuogelera wehaliria witu. Kurari na deleti hiyo buge inelelea ripoti ya domo kwa jale mamuri tota mafarothi rate gema nilio ni kamite ya buge gema odoma naja. Ona kutweka kamite yo nila hitoketi ya mareto wa mashio mwede mwizi yore ya wamuri tota farothi furuline wa South Korea. Alerika nate no muhaka kaja uraia wake wa Amerika bere ya yoketi ya kituru wakeu tolea gativa etare ilie. Na kurari kegia jikaikanio ohi wale muwale. Kyogogwa na jino. Only
nominees, including our very good sister Mwende Mwizi. What is out of order, Honorable Mbarire? Madam Speaker, here we are talking about an individual, and we sit here and listen to members calling her Mwende Mwizi? No, Madam Speaker. Nobody is denying Mwende Mwizi a job. We are saying the law must be complied with. Let me say it here. We will go further and bring an amendment to the law that anybody serving in the national government and in the county government and in the legislature who did not denounce his or her dual citizenship